on a boyfriend when you're unfriend so very much. Hey, wait. Give that hey. Statement. Mm-hmm. Iko heavy. That's you are dating, eh? Mm-hmm. You are dating somebody. Mm-hmm. Na uko inaitwa aje? Na baridi. Let's say you're in Machakos, mm-hmm. and this guy of yours akotika ama kama like Kirinyaga. Okay. So wanauliza unaweza lipa fare ukamwone ama lazima actually fare. Hii ndio discussion nafuata. So unacheka nini? Oh shit. Carol, do you know me? Actually, prefer to go on it. But see, unapenda huyu jamaa. It's okay, tunapendana. Sasa tunampenda, zinitumia fare nikamwona. Yes, unalipa. Okay, unataka kwenda kwa babe na hana fare ya kutumia. Oh babe. And she really need this person morning. Utalipa pesa my dear, nene nikamwone. Hey, bye, nampenda lakini pesa. Just tell me, but no, sleep affair. Says sleep affair, my sleep affair. When you are a fair again, okay, then enough. Listen, you are Carol. I am Carol, exactly. Says it all, don't sleep affair. Exactly, Nanda, Polo Johnny, sit in Nanda, and I could talk with you. Nanda, go on a quack. Okay, and I found to be a fair, but this is your turn. If you atarudisha lini? Awe fanya hivi tuwapendana, be, tuwapendana mbeze. Lakini tafuta pesa, kama huna, nitavumilia address pale tani chapa, lakini nitavumilia. Mimi naweza kuvumilia mbeze, ama nitafute backup. Okay. Anyway, una zalipa? Of course I can. And I usually do that. Madam pesa. Not that mimi ni boss lady ama madam pesa ama madam boss. No, unaona sasa. No, I love this person. And so mimi naweza lipa fare at least nikamwone. Ama pia nimtumie. At least tukaenda shopping. Tunafanya shopping na mpatia do alipe. Hebo, mimi siwezi. Lakini kuna lakini. Lakini nini? Si I thought unaweza lipa fare. Yes, I can. Nipeleke shop. But do you know what? Alafu listen. Unalipa fare and akapu. Okay. I know where you are heading to. Okay. Mimi naweza lipa fare. Nikaone boy wangu. Because but not anymore. Why? My friend, the last time I did that, it was my happiness. That man, that gentleman, that once favorite, not only broke my heart, but also my spinal cord. So you don't have a spinal cord? Okay, wait. You win, someone broke your heart, and you're still here crying. Oh, I can't pay fare. So you need to end up with one of my beloved one. So you miss the bangi fare. Kuna malini mepunjika. I'm strong, man. Look, miss day ni pa fare. Umana malini mepunjo ata ni mepunjo siwezi punjika. Akini juu mezoea tu bend. Nta kukuona. Juu ndo yoko bank ama whatever na tuonga pinsu na tuonga. Miss ano mepunjika. Zero sijiko unaweza tembea. Kuman. Sijamaanisha hivyo. I said napenda jamaa sawa mimi nitanipa. Na get. But you said lakini, not anymore because you are broken. Okay. Hata sita sema ni experience. Hawa sita sema nini? But Oshai. In short, okay. Ulifanywa nini? I thought mimi ni a city kwa mtu I mean everything to me. Sawa ukionyesha mtu kwa na do. Mimi ni village hata yenye haina stima.